Programu Tuliza kutoka Mental Health Tanzania. Elimu ya saikolojia. Dalili na sababu za msongo wa mawazo na sonona. Kuna aina tofauti za msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo huathiri kila mtu. Wanawake wanapata shida zaidi ya wanaume. Msongo wa mawazo umegawanyika katika uhasi na uchanya. Msongo wa mawazo mbaya unamaanisha kuhisi shida au kuwa na hofu na maisha. Msongo wa mawazo ni majibu ya homoni kutoka katika mwili. Msongo wa mawazo unatibika. Msongo wa mawazo unaweza kudhibitiwa. Dalili za msongo wa mawazo. Kimwili, maumivu ya kichwa, maumivu ya shingo na bega, maumivu ya mgongo, mfadhaiko wa tumbo, kubadilika kwa hali ya kula, uvimbe kwenye koo, kifua kuuma, misuli kukakamaa, na hivyo mafadhaiko ya mara kwa mara yanaweza kupunguza kinga yako. Kisaikolojia, kushindwa kuzingatia majukumu, kukasirika kwa urahisi, hauwezi kukaa umetulia, kubadilika kwa ratiba ya kulala, kuhisi huzuni au hatia, kulia, wasiwasi. Pia inahusisha kujisikia uchovu sana, kubadilika kwa ratiba ya kula, kufikiria mengi juu ya mambo mabaya kutoka zamani au mambo mabaya tunayoogopa katika siku zijazo. Kuna sababu nyingi za msongo wa mawazo, ikihusisha vurugu katika familia au jamii, ugonjwa, kukosa shule au kupoteza kazi, masuala ya kifedha au hali ya uchumi, kubishana au ugomvi na marafiki pamoja na familia, kutokuwa na uhakika juu ya siku zijazo pamoja na kukosa mazoezi. Msongo wa mawazo unaweza kusababisha utendaji wa kazi mbaya au utaratibu mbaya wa kukabiliana, ikijumuisha matumizi mabaya ya dawa za kulevya kama pombe na tumbaku, kujitenga na jamii, kukata tamaa, na wakati mwingine kuanzisha mabishano na kero zisizo na msingi. Sonona. Ni ugonjwa wa akili unaomfanya mtu kuwa na huzuni iliyopitiliza, msongo wa mawazo, mfadhaiko na kuwa na tatizo la hisia. Sonona ni moja ya magonjwa ya akili. Na zaidi ya watu milioni 264 wa kila kizazi wanakabiliwa na sonona. Wanawake wengi wanaathiriwa na sonona kuliko wanaume. Kati ya 76% na 85% ya watu wa nchi za kipato cha chini na cha kati hawapati matibabu ya sonona. Sonona inatibika kwa njia ya matibabu ya dawa au tiba ya kisaikolojia. Dalili za sonona. Kuhisi huzuni. Kupoteza hamu au raha katika shughuli ulizofurahia kabla. Mabadiliko ya kula. Shida ya kulala au kulala sana. Kupoteza nguvu au kuongezeka kwa uchovu. Kujiona huna thamani. Ugumu wa kufikiria au kuzingatia na pengine hata kufanya maamuzi. Mawazo ya kifo au kujiondoa uhai. Dalili hizi inabidi zijitokeze angalau kwa muda wa wiki mbili. Sababu za sonona. Biokemia. Tofauti katika kemikali fulani kwenye ubongo zinazoweza kuchangia dalili za unyongovu. Sababu za kimaumbile. Sonona inaweza kurithishwa katika familia. Kwa mfano, ikiwa pacha ana sonona, pacha mwingine ana nafasi ya 70% ya kupata sonona. Sababu za kihaiba. Watu walio na hali ya kujitathmini kwa urahisi hutofautiana kupata sonona kwa urahisi,
na wale ambao kwa ujumla hawana matumaini wanaonekana kuwa na uwezekano wa kupata sonona. Sababu za kimazingira: kushuhudia vurugu, kupuuzwa, unyanyasaji au umasikini kunaweza kufanya watu wengine kuathirika na sonona. Asante na karibu tena katika Programu Tuliza. Kwa maelezo na elimu zaidi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0683551117 au tuma barua pepe info@mht.kr. Tembelea tovuti yetu ya www.mht.kr na mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram, tukifahamika kama Mental Health Tanzania.